Ah, kuna mtu bwana. Nimechoka, nimefanya kazi nzito sana. Shoo chenyewe kimejua. Huyu binadamu. Eh, mama yangu mzazi. Jirani. Wa jirani. Eh. Hebu samani bwana kidogo, samani. Nyoka huko jangwani, bwana ningeona nyoka mimi sisi kibia. Eh. Ah, Mungu anatisha bwana. Eh? Mungu kaunga. Eh. Kumbe na watu. Mama baba nimeona kudani. Eh. Samani kwanza. Hivi ulianza kuingia wewe au tembo? Ah, mimi huyo. Wewe bwana wewe. Eh, ah kumbe mwana mzigo. Eh. Ngoja nikwambie, wahenga wenyewe walikwambia, kuwa uyaone magorofa. Sio magorofa haya unaojua yale makubwa haya. Hapana. Na hapo mimi sijala. Wewe. Eh. Na kwa taarifa yako sasa, endapo kama ningeamua kujikakamua zaidi, ingependeza zaidi. Mm. Ah, wewe sio bure. Wewe kizazi cha tembo wewe, mama yangu. Ikichora kitasimulia hicho. Anya!